maana sema yeye kununulia mwanaume mwenzake gari ni kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa huyu jamaa, akampa huyu bibi mimba. Sasa kusema pole yake, aliona kusema pole tu na mdomo na mpaka nimepeana mimba haitaweza. Wacha nifanye nini? Ninunue gari. Hiyo gari unaweza kuigoogle, unaitwa Mercedes Benz G-Class. G-Class. Akamnunulia hiyo gari. Unanisikia vizuri? Kusema pole. Kumwambia mwenzake pole kwa sababu bwana mimi nilitembea na mke wako mpaka afika mahali kwamba mke wako nimempachika ujauzito. Kwa hivyo kwa kukuambia pole, ndugu yangu Cleophas Oluoch, wacha nikununulie hili gari la kifahari. Correct. Yes. Na mimi nataka kuambia huyo mwanamke kongole. Ya kwamba huyu ni mwanamke mwerevu, mwanamke amejipanga. Haendi na sijui vijana hivi. Sisi wanawake hapo ndo mali tunaangukanga, by the way sema. Ya kwamba mimi bwana yangu nafanya tu kazi kwa bank vizuri. Alafu nakuja hapa ati boyfriend yangu ni Dickson. Mwanzo kubebana na kamera tu. Mahali hata fare hatuna sisi wote wawili, ikiwa kuna fare hakuna fare, hata yeye pia hana fare. Paulo pale juu akisema kimekwama. Yeye pia anakuja kukuliza timiaje. Msara imeingia, hata yangu haijaingia. Ati huyo sasa ndio boyfriend ambaye ati huyo ndio wakando. Huyu mwanamke ameenda katafuta mwanaume anayetajika. Mimi sina tatizo na huyo mwanamke. Sina tatizo na huyo mwanamume aliyenunua zawadi. Swali langu na tatizo langu ni kwa huyu mwanamume aliyepelekewa zawadi. Na ndio maana nataka kuuliza wewe msikilizaji pale nje. Uletewe zawadi kama hiyo, ujue kwamba mke wako ametembea nje ya ndoa mpaka akapachikwa ujauzito. Yule mwanamume aliyetembea na mke wako anakununulia zawadi ama labda amekwambia hii nyumba nimekununulia mansion na njama mansion. Maisonette gari kubwa. Nyumba. Si ndio maisonette? Leo kuna tabu hapa. Maisonette ni upstairs na downstairs. Sijui. Bungalow ndio down peke yake. So gani na kuaga ya kifahari kati hizo mbili? Inaweza kuwa sote mbili. Na Motgage? Motgage ni ya LSM. Sijui sasa. Sasa wacha tuseme tu gari, nyumba kubwa. Nyumba ya kifahari kama Motgage. Wacha tuseme kama ile nyumba ya Anne Waiguru. Sijui. Hujui? Haujawahi kuona nyumba ya Anne Waiguru? Gate yake peke yake inatosana na nyumba ile unaishi. Gate. So wewe umepewa zawadi ya kifahari. Utapokea ama mwenzako amekuja kukwambia pole? Ndio hapo tuambizane msikilizaji, utapokea hii zawadi? Na wewe kama ni mwanamke ndio umefanywa vile, utamwambia mume wako apokee? Will brother, mimi ni mume wako. Dickson mpapale amekupachika ujauzito. Ameleta zawadi ya Motgage ya kifahari. Utaniambia nipokee? Kabisa, kwani tutakuwa tunatembea na miguu mpaka siku gani? Naweza kuambia acha ufala. Na unajua hiyo gari moja ni milioni 9. 9 milioni. Unawacha 9 milioni. Zema. Huyo mtoto wako hata